Commander. My friend. Ni my first time kushiriki kwa chachi yako, lakini venye naona, takuwa nikishiriki na wewe. Mungu akubariki. Okay, are you ready tuanze ibada? Eh. Chukua gitaa basi tuanze kuimba. Napenda hiyo sana. Inua mikono yako, useme simba wa Yuda. Inua mikono yako, useme simba wa Yuda. Simuneka akili kwa muziki. Inua mikono tena, useme maida. Sembuko kidogo, useme simba wa Yuda. Ni nini nakusibua wewe? Ni vile sijapenda venye unaimba. Hata hujaokoka, okoka. Ala! Ala! Komanda mimi siniongeleshe hivyo, naweza toka kwa kanisa yako hata saa hizi. Ndio kavute bangi. Ala! Hii mtu jua kali ya watu. Oh my god. Mimi huwa sivuti bangi. Unaataki mimi? Sasa komanda nimekuataka aje? You said ninafuta bangi. You said ninafuta bangi. Oh my god. Komanda mimi nikasema unavuta bangi saa ngapi? Kama ni hivyo unawekelea watu maneno kwa hii kanisa yako, hata niende kwa kanisa ya Pastor Mackenzie. Ni kanisa ama ni kioski? Mackenzie, kwako kuna nafasi? Nilifunga ministry kama mnavyoona. As we don't have the capacity. Komanda, hata kumbe heri kwako, acha tu nirudi. Nisikuone hapo wewe mzuri. Imagine komanda, what you are doing is not fair even to me. Who are you? Who are you? Oh, Elisha boy like. Wewe mtu wa English, tafuta kanisa ya English, mkasome huko. Sisi sitasumbua tena. Mjinga wewe. Do me a favor please. Get out of here. Get out of here, man. Shit.